Na hii ni dhambi moja tu inayojulikana hapa. Ni kwamba tunasaliti nchi. Yote yule anayejua na shiriki manake ni msaliti wa nchi. Leo hizi ni kilo 300 na ngapi za dhahabu? 323.6. Na mnasema kuna wasiwasi, kuna gari limepita. Na fedha taslimu milioni 300 na milioni 5. Katika utaratibu wote ule wa kinchi au wa kifedha, hakuna namna yoyote mzigo kama huu unatakiwa kupita. Kama ni dhahabu ya kiwango hiki, inatakiwa kuwa na ulinzi, kuwa na karatasi. Kuna michezo inaendelea. Searching ya hizi gari, kupata taarifa kutoka kwa watumiwa, yani nataka nipate taarifa ambazo zina maana. Mtu mwenye akili timamu akisikia anajua kinachosemwa. Sasa akatokea mtu akajifanya yeye mjanja zaidi, tutakufa naye. Manake hapa tulivyo, kuna watu wametuweka kwenye binokula, wana watch. Inawezekana hapa tulivyokaa wametupiga virusi vimo humu ndani. Kwa mimi nasema tuwajibike. Polisi atafanya kazi yake. Mimi kwa niaba ya kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza, kwanza nikushukuru kwa maelekezo yako. Lakini pili ni kuhakikishie kwamba tutafanya uchunguzi wa kina kuhusiana na swala hili. Kama tulivyokamata, tutachunguza kuhakikisha kwamba wote waliokuwemo basi wanapatikana. Lakini kuhakikishia lingine kwamba operation hii wala itaishia leo. Tutaendelea kuwakamata wote wanaofanya ujanja ujanja katika masuala haya na kuwafikisha mahakamani.